Mwoga kabisa. Ninajua watu wengine hapa wako exam phobia. Wanaogopa mtihani. Wakisikia mtihani ndio huo, sasa tumbo ina develop complications. Kwa sababu mtihani uko kesho, mtu anasema aki kichwa yangu inaniuma sana. Tumbo yangu inaenda round round. Kwa sababu umesikia ni mtihani. I'm speaking to these people who are going to do exams. Mtihani utakuja. Praise the Lord. Amen. Jambo la pili, hata kama utapita, God has a way for you. Praise the Lord. He has a good plan for you. But God has already promised. He has said, I will make you the head and not the tails. Praise the Lord. Amen. You will go through many challenges. Hiyo Mungu anajua. Lakini wana wa Mungu, nimeangalia hizi viti. Hizi viti nimezitumia hapa. I've seen them when I was a student. Ndiyo zilikuwa zinatengenezwa. Sasa hizi na hapa viti ziko hapa. Ziko sawa, lakini zimepakwa rangi ya black. Hapa. Mimi mwenyewe nimejiuliza maswali. Ni nini hii rangi ya black inamaanisha? Ni nini? Ni nini? Mpaka nikaanza kufikiria hapa. Rangi ya black, it means do not write here. Hiyo ndiyo maana yake. Hakuna kitu kingine. Hapo hata ukiandika hata haitaonekana. Kumbe, kuna wanafunzi hapa, na ni wakiposikia ni wanafunzi wa church, akiingia, akisikia mtihani iko, hiyo inakuwa ni mtu kwapo. Hapo sasa ndio anachora summary yote. Wana wa Mungu, let me tell you. Mwamini Mungu tu. Najua atafanya, atatenda. Sio lazima ukue na hizo.